Imekuaje hiyo game wewe kama top scorer? Game yako game imekuaje? Game imekuwa poa. Tumekuwa na coordination fit sana ya team. Watu wamechangamka. We recovering from a very big loss from GSU. Lakini team imeamua that we're working forward. Tukichukua one game at a time. Hadi ili tunachukue bado. Hakuna kuwa disappointed ama kuwa weighed down na hiyo loss moja. Tunaenda tukisonga hivyo. So hii win imeweka position gani? Hii win inaturudisha position 3 kwa sababu pale juu kuna Ulinzi na Strathmore. Alafu sisi tukifuata GSU kama watawin kesho watakuja juu yetu, so tutakuwa number 4, but tuko na lesser games na tunacheza, so we have teams at hand. So approach ya game yenu zitakuwaje? Approach ya game yetu, we came to realize that tumekuwa chini kidogo in terms of fitness. So hata kwa training tunawapa na fitness and team coordination, kwa sababu hizo ndizo vitu tulinotice zinatusumbua kwa sasa. So we are working on the fitness part of it and team coordination na kila kitu kitakuwa nzuri. So thank you.